bodaboda industry, kwa sababu za zingine unakuta wana bodaboda wanatumika vibaya kwa uvunjaji wa sheria. Kwa mfano, juzi wakati tulikuwa tunafanya uchunguzi on the causes of unrest in the schools, tumegundua ya kwamba kuna wana bodaboda wanatumika vibaya. Wanatumika vibaya kuferi petroleum ama diesel kutoka kwa petrol station mpaka kwa shule fulani. Kwa hivyo tunataka kuwaonya wanje bodaboda, leo watoto wanarudi kwa shule, leo watoto wanarudi kwa shule from the half term, wasiusike kwa visa vya uhalifu, kwa sababu wakipatikana mkondo wa sheria utafuatwa. Pia hawa bodaboda tumeingia msimu wa siasa, wanatumika vibaya sana na wanasiasa wengine. Kuna wanasiasa wana form political groupings or gangs, na hizo gangs zinatumika vibaya sana kuvunja na kufuraga mikutano of their opponents. Kwa hivyo sisi kama serikali, kama county security team na sub county security teams, tumeamua ya kwamba tutachukulia hatua kali wale wanabodaboda watapatikana wakifunja sheria. La pili, pia tunatoa onyo kali kwa wanasiasa wale wanatafuta viti, whether in governor, wale wanatafuta viti vya governor, senators, members of parliament, MCS or anybody ambaye anatafuta kiti, wasijaribu kufanya kukiriti those gangs, those criminal gangs, kwa sababu wakipatikana hata wao watachukuliwa hatua za kisheria. Hakuna, there is no Kenyan, hakuna mtu ambaye hako juu ya sheria ambaye anachukulia hatua. Kwa hivyo ni vizuri tuheshimiane, waongeleshe wananchi vizuri kwa amani bila kutumia vijana kwa njia ambayo ni ya kuleta aibu na ya uvunjaji wa sheria. Tunawaomba na tunawaheshimu, lakini na wao watuheshimu, wasifanye kazi mbaya ya uvunjaji wa sheria. Ndego county commission agweta uboro wa bikibiki kubuthikana gukua maguta magatwara sukuru ikabegwe wiramane ati bonda bonda mundu aramenya wega na uru nebinya muno gutumwa betoro ni ciana kana gukua student ukionaga wega kwite gitome kya maguta mathi kubebia sukuru kana irathi ciakitwe ni aciari na ruo na niguta kuona thina wa mbesa aciari acio mume gucoka kombia bandeni ne tukwira wana bonda bonda wona kaundu takau kana wona ciana cia sukuru kwite betoro rugama obagwa na akore customer ukwite mweriume wambe ondiru na mwana ucio wona kwite betoro tondu riu uria mathukia irathi kana mabebia nithu maracokia thutha aciari na kukoneka taka andu mateba motondu riria community yona kaundu kana mwana bonda bonda ona to bonda bonda ona mundu ngina kaunu akora semana ciana ithano ina betoro ni abati kuris haram ku thirikari tondu administration ekira mahali kogo means of communication yago kinyira thirikari igakorwa inaraka na ndo makabota ku act.